Kuagiza kwa sukari kutoka mataifa ya nje ni baadhi ya maswala walioangazia katika kuamua kusitisha operesheni iwapo bei ya tani ya miwa itasalia shilingi 5,900. Wakulima hata hivyo wanahoji, miwa haizalishi sukari pekee, ila baadhi ya kampuni huishia pia kuunda mvinyo na umeme na kujifaidi peke yao. Japo Rais William Ruto alipozuru maeneo ya kukuza miwa, alielekeza uzito uelekezwe kwenye sekta ya utafiti wa miwa, lakini hilo bado halijashuhudiwa. Alan Ochanda, KTN News. Vituo vya masomo vimepewa changamoto kuzingatia teknolojia kwenye mitaala yao katika kukabiliana na majanga ambayo yamekuwa yakivuruga kalenda ya masomo kama vile mafuriko yanayoshuhudiwa nchini. Ili kuafikia hili, shirika la Smart Brains limekuwa mstari wa mbele kupiga jeki elimu ya kompyuta shuleni ili kuwawezesha wanafunzi kuwa na maarifa ya kiteknolojia. Mojawapo ya shule ambazo zimefaidi kutokana na mradi huo ni shule ya Kinderstart Academy mtaa wa Buruburu hapa Nairobi, ambapo wanafunzi walikabidhiwa vipakatalishi kujiunga na mpango huo. Swani kusaidia shule za Kikenya kuwa na uwezo wa kufundisha computer science. Kwa wale wadogo ambao tunapatia ni kuanzia darasa la kwanza, ambapo kila mtoto anapewa tarakilishi ambaye anaweza tumia shuleni wakati wa kusoma masomo ya computer science ama coding and robotics. Kwa imani ya kwamba watoto wetu wa Kikenya wakipewa nafasi wanaweza kujua mambo ya teknolojia na wanaweza kuwa na njia, wanaweza pata fursa ya kuweza kutengeneza suluhisho nyingi ambazo tunaweza tumia za kiteknolojia. Era ina change and everything is being computerized, so lazima wajue kuzitumia na hata kutumia peke yao. Computer as a subject is important now in every career watu wanafanya. You have to inculcate a computer know-how wakiwa pale nyumbani. Tusidanganyane, wanasoma saa zote so wakiwa nyumbani na walimu wanafunza huku, they get to cover most of the learning is going to be covered, but na ya kupoteza wakati wanasoma ndio atukatai, lakini waki soma na walimu wanasoma zaidi, na no time is wasted, lost.